Kena kamu. Eh, kena. Eh, gede kita lah. Lu kena cuba kena kau mulai kena. Di mana ibu Theresa sor? Ada ibu tak perlu perlu tu dia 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 kau mulai kagak lah. Di mana ibu sor? Kau kau mahu lepas pina pepe buat jadi oh ya kena. Anak macam tadi. Mama di mana ni le? Ada. Kau ni nanti fiti fiti ni. Oh, tali tali. Oh, aman. Tali tali. Hey, hey. Kamu ada jadi cut. Bunuh nanti kau lihat kamu tali. Embab le tu, mana hanya aku working pun ada lah. Uang macam si kau, uang suka lah, uang suka dia asyik kau mai. Eh, aku kau kau, aku kau kau, aku kau kau. Tali sah. Kau keluar lagi. Oh, tali. Ya, wah, abang opa kini le. Ije tuano na simu ine doye gona banki ya wengine wido ina banka au kwa kime yetsige umwa ba dachi na anua gona tadere gona banka ati ndege gona kambi doire ega chena anua gona tadachi na nile Theresa oki bure kuhu na hapa ni yangu wame bi Theresa kwa na hato sina anu pada idia kura bi na hato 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 na hali aso wame wote ni pitiful am time of mind ma biaki na mara divi ine leo na wewe ropa ibere na wewe zaka na Theresa kito chana na video si ineka huma provisioning. Mawuma kwa wewe okriki ba kuna wewe Europa yangu yeye kwa wewe mawuma kwa agusu gaka wabo amna kwa njia ya provision ne bunda yangu yeye kwa wewe mawuma kwa agusu gaka amna ndoa kwenye mkuu hii hana dentist kwa kina na amba doctor chipu Theresa kena w Theresa yangu yeye kwa wewe mawuma na yuko kiburuzo wala waja kena haria kwa kuna makini mwa katara webi JD pula isuma brazil mekatara kusia mwa isuma brazil mekatara kusia isuma viuka kama yeto zina ano mwa bara sawo. Mbaya, nchi wada. Gine vugu biyama kwa kwa njia vugu. Kana na biwa huko chama mama hizi chala hawa. Njema mande muri na chana webi jadi kula. Gine vugu biya. Iwe mkuu na huko Theresa huko huko aliwe na nani huko. Mani yuko mwenye idumu kwa. Theresa, abio kwa na ana de ana kage daja. Ana gaja. Kage ni dunia. Gene na de agri dunia. Theresa yangu kwa nani zoe? Yupo mwenye ni dunia. Huko na adu kwa na kavio kwa na gija kuziri muna. Hey, wa abadi ya kete. Oh, huko kwa gija kwa haja. Ama kwenye kulumu, waki burukua wolo. Ija kusiri nyama mna, wala mungu hiti na pasola hivi. Na kapa na. Hii je wateteke jamwa ya. Mungu je wateteke. Abu mungu je wateteke jamwa ya. Ije kwa mwa ya mu. Ha? Ije mbu mungu, mbu mungu masi. Ije kwa mwa ya mu. Mbu mungu masi mwa diso hebele kura beria. Nekona na. Akwa kiba nado, kuchele mene. Mungu hiti mje. Nke baba nado. Akwa kuchele mene chere yele. Anda kuru nyugo. Tedi sego ne kanje nje. Yani mabro a kwegeisha. Ije hewa bego tatati. Ije hewa tatin taza. Tatengele. Mama mae 20. Ina yangu ina yato alama no bika tio filasi di balana. Ma wala huna ina makina kudri mavio kwa. Ita bana imwa ya. Angu kwa ni bado na kwa debo i huo kwa imwa chaya. Pia vuri ya futa vya. Kama yangu mwenye si amani niko niko. Makato geju azui ko amwa ya. Eju vile tega no dina. Ngwa. Ija abela ba. Ngwa ego moto. Baka mama mae eji nshish. Ija abela ba. Tazi ya chanu ni afya ni maji mabia tio ya chena balaka na. Isimu tatu kidi chanu ma ungri simu tini mangom. Mbao. Muka ha upa hanki na ata kwa lale. Tadi jangan hamil zaman najis meja kaciri. Aku ikut tu sudah aku pahai. Ini sudah hai gue kau masing. Egi dua lima. Eh, kau bawa anak nunggu. Enggak. Kau bawa bina pepe lah. Tadi ambil 200. Ibar amam ibar lelak madah lo tuah ke ibar ibar. Aku ada yang saya kurang biasa. Abah lelak aku kau lelak madah lo tuah lah. Awi wejo kuzola chini njia maasi ego. Kete ba dokuwa hizi nune zana. Yangu ba chukua. Ata kama kujia na mkuu mimi kujia mimi kujia mero. Ati kama imu na mwe mkuu mimi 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 kujia dihand. Mwana yeye kujia na mavi kwa harami ile. Mwana yeye kujia na mkuu. Ata kwa nani yadi na leta fomo. Kujia fia. Ati kama kujia na mavi kwa. Tena mwa mtaro ya mkuu mimi kujia na mero. Bako. Ama akonye. Hati kuru bako. Hati kuru bako konye. Na wupa. Yadi wajua chupi. Hati kuru bako. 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 Hati kuru bako.